KTN News katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Naam, kutoka Elgeyo Marakwet tuelekee kaunti ya Nyamira ambako tunaarifiwa kwamba kuna mtindo mpya wa ujangili na wizi ambao ulishika kasi katika maeneo ya Burabu, ambako wakazi wanatekwa nyara kisha kushurutishwa kupeana namba za siri za M-Pesa alafu uweze kuwaibia pesa zao. Katika mojawapo ya kisa, majangili hao walivunja nyumba kuwazuia watu mateka, huku wakichukua muda wa kuwaibia watu hao eneo la Burabu. Hata hivyo, OCPD wa Burabu Mwita Chacha amesema kuwa tayari wanachunguza visa kadhaa vya uhuni kama huo, huku waathiriwa wake wakihadithia visa vya kuogofya vilivyoshuhudiwa katika wadi za Nyansiongo na Mekenene. Mwakilishi wadi wa Nyansiongo Dennis Nyaribo ni miongoni mwa waathiriwa wa hivi karibuni ambaye nyumba yake ilivamiwa na mali ya thamani kuibiwa na wezi hao. Wameitaka wizara ya usalama ndani kuimarisha usalama katika sehemu hiyo. Ile ya chuma ndio walikata nayo. Walikata hivi, wakakata hivi. Sasa wakatoi na tumeweka tu juu kama wamepita. Hii ya ndani ndio ilikuwa. So hivi hawa visa zote ziko na uhusiano fulani. Kuna watu ambao wanajua pahali unaweka loan zako kwa mtandao, hata kama hujachukua loan wanajua. So by the time wanakutoa kwa nyumba yako, ukifika washatoa loan, sijui ni ya Tala, sijui ni Easy Loan, sijui ni ya Fuliza. Na hicho kimetendeka kwa kila kisanga hapa Burabu. Visanga imekuwa hapa sita. Tuko na serikali inafanya kazi, lakini hizi visa sote sita hakuna hata suspect moja asashikwa. Tunajiuliza kwa nini na mbona, na hawa watu wakicha kwa boma. In fact, yani wanakaa stare, wanakula mandasi, wanakula kuku, kila kitu wanakula. Tunashindwa hao watu ni watu wa aina gani. Walikuwa wanajihami na panga na visu, na walikuwa wamejifunga uso, walikuwa wamevaa parakoa na kofia. Kwa hivyo ingilikuwa ni vigumu kuwatambua. Ingeweza kuwatambua, lakini they were four, walikuwa wanne. Hiyo ndio naweza kusema, lakini kwa kuwatambua ilikuwa ni vigumu sababu walikuwa wamejifunika uso. Mimi ningependa kuambia serikali ya kwamba ulinzi wetu umeonekana kuwa chini kidogo, maana hata niliporudi after 1 hour nilipata tu maaskari wamekaa. There is nothing much they did. Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka maeneo ya Nyansiongo kule eneo bunge la